Sasa last time tukiwa hapa hivi, ulituambia how date, eh? Hii mwaka ya 2023 umeamuaje mapenzi unajaribu ama ujaribu? Najaribu, let love kill me. Eh, umeamua kama mbaya mbaya. Sasa hii una date. Hapana si date. How date tena? Tuko kwa process. Mko kwa process? Yeah. Mmekuwa hapo kwa hiyo process for how long? Tuseme 1 week. 1 week. Sasa ni kama muna date hivi kidogo kidogo. We tuko fine, achana na sisi. Mko fine. Si tujaribu tu leo pia mama tuone, tumpigie tuone kama kijana mtu ako serious na hii process. Zi. Acha tumpigie, tumpigie, tumpigie. Relax, relax, relax. Ikinini sana si mimi kwa hapa, nitamreplace tu. Ala. So nataka ni break up na yeye ndo mreplace. So mna date. Akimia tazi, hebu mpigie umuulize yako. Aiswa, hiyo ndo napenda.